Huyu mshikaji anaitwa Romeo. Siku moja akaamua kumtembelea demu fulani, akamuuliza vipi, unafanya nini hapa, mbona umekaa mwenyewe? Akamwambia kwani tatizo nini? Akamwambia nataka kuwa rafiki yako. Akamwambia unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Romeo. Siku ya pili akamuuliza vipi Romeo, kama kufuata vipi, mbona umekaa mwenyewe? Akamwambia nataka nisome kwa sasa hivi, kwa hiyo naomba labda unifuate baadaye. Romeo akasema sawa, basi ngoja mimi niondoke. Akamwacha Olivia akiwa anaendelea nini kusoma. Siku ya tatu yake, basi wakiwa mazoezini, Romeo akauliza nani anataka kupiga push up 20. Wakanyosha wengine, ila akaamua kumchagua Olivia. Olivia, mpiga leo tukone. Olivia akasema akaamua kupiga, kapiga saba tu akachoka katika 20 ya. Siku hiyo alicheka sana Romeo na marafiki zake. Olivia alijisikia vibaya, akamwangalia. Siku ya tatu Romeo akaenda supermarket, akakuta Olivia anachagua. Akamwambia vipi, naweza nikakusaidia? Akamwambia wewe, yeye umefuata nini sana wewe huko, mbona unafuatafuata sana? Akamwambia hamna, ni mbona unahangaika kuchukua vitu vya juu, nikataka nikusaidia. Akamwambia achana na mimi. Akasema basi sawa, lakini amani amani amani. Romeo akaendelea kupanga vitu vyake. Siku ana akamwambia, sikia kwanza nikwambie Olivia, kuna vitu atakwambia. Olivia akamuuliza nataka kuniambia nini wewe, kila siku bwana nisumbua. Akamwambia basi sawa, kama leo uko sawa nitakwambia siku nyingine, acha mimi niende. Basi Romeo akashinda hata kumwambia siku hiyo, akaamua Romeo aondoke zake. Basi sikoni hao hiyo rafiki zake, akaamua kumchukua Olivia na kwenda kumtupa kwenye maji. Romeo kuona vile, akaamua kwenda kumsaidia Olivia, akajitosa naye mwenyewe kwenye maji kwenda kumsaidia nani, Olivia. Watu wakabaki na shangaa. Siku akaambia unaona, jana nilikusaidia kwenye maji, ungekufa Olivia akasema ushenzi tu, nadhani mimi ningesiweza kuogelea. Hafu kwa nini upige story na mimi? Si ukapige story na wenzako, hebu achana na mimi kwanza. Romeo akasema basi sawa, tutakutana siku nyingine. Romeo akaamua kutoka zake. Olivia, umemwambia nini Romeo wewe, mbona umetoka mkasirika? Achana naye mshenzi tu. Romeo siku nne akati yuko wapi? Supermarket. Olivia akamwona, akapita, akajificha, akamwona jamani yule, akaamua kupita kushoto. Sasa siku hiyo aliamua kumfuatilia Olivia Romeo mpaka nyumbani kwao. Sasa Romeo akati anarudi nyumbani, anashangaa kukutana na Olivia. Wewe Olivia, umefuata nini tena nyumbani huko? Akamwambia samahani, nilitaka kujiona taraka, unakaa wapi? Basi muda huo babake naye Romeo akamkuta Romeo anaongea na mwanamke, akamwambia wewe umefuata nini? Wewe sikia tu kuleta wanawake ndani. Romeo Olivia siku hiyo alijisikia vibaya sana. Alipodi nyumbani akawa mnyonge. Mama yake akamuuliza vipi Olivia, mbona umekuwa mnyonge? Akamwambia mama, nimemletea matatizo kijana mmoja anaitwa Romeo. Kena ndio hivyo. Okay, sa